Juhudi endelevu za rais Uhuru Kenyatta kwa ushirikiano na viongozi wa nchi wanachama wa jumuia ya Afrika Mashariki na washirika katika kubuni vituo vya kutoa huduma kwa mpigo mpakani zimefanikisha biashara mpakani na kuimarisha ushirikiano baina ya nchi za kanda hii na mtagusano wa raia wa nchi husika. Kwenye makala yetu ya leo tunaangazia vituo vya utoaji huduma mpakani vya Malaba, Busia, Namanga, Taveta na Moyale. Miaka mingi foleni ndefu ya malori ilikuwa taswira ya kawaida katika vituo vya mpakani. Vurugu zilikithiri katika vituo hivyo huku wasafirishaji wakisubiri vibali vya kuvuka mipaka. Mara tu alipochukua hatamu za uongozi, Rais Uhuru Kenyatta alilipa swala hili kipaumbele ili kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa hasa katika jumuiya ya Afrika Mashariki. We are not in the business of doing business. Ours is to facilitate the people of our countries to do business. Kupitia teknolojia za kisasa, utendakazi katika vituo hivyo umeimarishwa. Kwa muda wa sekunde 10 tunaweza kuscan gari yenyewe na kudhibitisha kwamba mzigo ambayo wamesema kwenye document ndio hiyo yenye ambayo tumescan. Migogoro ya awali sasa imezikwa katika kaburi la sahau. Kupitia kwa border post, unamepata kwamba wachukuzi wanachukua hata siku moja, hata masaa kuvuka, lakini pale mbeleni ingechukua hata siku 10. Kutolewa kwa vibali vya kuingia na kutoka kunatekelezwa kwa haraka. Kama USBP, huko na mashirika mbalimbali ya serikali ambayo yako hapa, kuhakikisha kwamba hizo process za clearance zinaendelea kwa taratibu na kwa hali ambayo inahitajika. Isitoshe, bidhaa hatari na zile zenye viwango duni sasa hazipiti mipakani. Tunavyokakua hivi ni kuhakikisha ile bidhaa inaingia nchi yetu na ile chakula ambayo Wakenya wanapata ni chakula ile iko halali, si bidhaa kushi. Kiwango cha biashara kati ya Kenya na mataifa jirani pia kimeongezeka. Wengi wanavuna matunda yake. Hii border post hapa kuna vile inatusaidia wateja, kuna vile movement ya wateja iko na unakuja napata biashara tunaweza tukauza. Mchango wa vituo hivi katika ukuaji wa uchumi wa nchi ni mkubwa mno. Let us work together to open up our region. That is the way to bring true prosperity to our people instead of putting false borders that only ensure poverty is entrenched in our place. We want to compete with the giants, and to compete with the giants, we must be also giants.